Kituo cha nne. Yesu anakutana na mama yake. Bwana Yesu tunakuabudu, tunakuheshimu. Simeoni akawabariki. Ya Maria, mama yake. Mtoto huyu atakuwa sababu ya kupotea na kuokoka kwa watu wengi katika Israeli. Naye atakuwa ishara itakayopigwa na watu. Na hivyo mawazo ya watu wengi yataonekana wazi. Nawe mwenyewe, uchungu ulio kama upaga mkali utauchoma moyo wako. Kila mmoja wetu ameitwa na Mungu kuwa utakatifu. Watakatifu sio watu wa ajabu, bali ni watu wa kawaida. Wengine walikuwa wazazi, mfano ni mtakatifu Monica na Victoria. Walikuwa kina mama wa nyumbani. Baba mtakatifu Yohane Paulo wa pili amemtaja Losa kama mama aliye mfano bora kwa akina mama wote barani Afrika. Mtakatifu Monica kane ya nne ni mamake mtakatifu Agostino. Mtakatifu Agostino aliandika juu ya mama yake Monica ifuatavyo: nimepata yote kwa sababu ya mama yangu. E Mungu, kama mimi ni mwana wako, ni kwa sababu ulinipa mama kama huyu. Kama ninapenda ukweli kuliko mambo yote, hii ni kwa sababu ya mafundisho niliyoyapata kutoka kwa mama yangu. Kama sijaangamia katika dhambi, ni kwa sababu ya majonzi ya mama yangu kwako. Mama Monica ni mfano bora kwa kina mama walio na majukumu makumbwa ya kusaidia watoto wao kufikia utakatifu huu. Msalaba una maana ikiwa tutaubeba kwa ajili ya ndugu zetu. Yesu aliteseka na hata kufa msalabani ili kutupatia ufufuko. Kujitolea kwa hiari ndiko kunako kupatia wokovu. Lengo: shida za kifamilia kama vile kupiga wanawake, kuoa wake wengi, watoto nje ya ndoa, ukosefu wa mapato, wivu, kutokuwa waaminifu, kutojali mahitaji ya watoto, kutotii wazazi na wakubwa, kuwa na ndoa za mitara na kukosa kazi. Tuombe. Bwana, tunakuomba uwe karibu na wote walio na shida hizo. Maria mama yetu uliyeonja na kuyajua mateso, uwe pamoja na familia, uwape faraja na kitulizo, wasife moyo. Wasaidie waumini wote, wazidi kuwasaidia watoto wale wanaoteseka. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, kalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Utusamee makosa yetu kama tunavyowasamea na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako mbarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa yetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana utuhurumie.
roho za waumini marehemu wapate rehema kwa Mungu wapumzike kwa amani. Rozari takatifu. Tendo la tatu. Yesu alitiwa miiba kichwani. Tuombe kushinda kiburi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tutupe leo kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosa. Usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amin. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana ni nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Na Yesu mzao wa tumbo lako mbarikiwe. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amin.